Hujastuka? No. So hii ride ni namba E, D au C yenye matunzo? Namba E. E A A E D au hii size E G? E G. Haiwezekani. Au E H ndio inakuja. Ila sio 0 kilometa. Zero. No, hell na. Zero, zero. Zero mileage. Haiwezekani. Wamechezesha mshale. Wamechezesha api, iya kuchezesha mshale. Beautiful, beautiful sishkiki. Wow. Tupo dukani. Why do new things, good stuff? Good items. Washangaa una haso hivi pia una bado unawaambia tuma na kutolea. No, no. Lazima mtu awajibike. Katika kuingia kwenye jimbo, right? Licha ya kupambana hivi unataka na kutolea. Mm. Nastahili. Sishikiki. Mm-hmm. As far as ile issue ya binti ipo concerned. Kama mwanamke feminist. Sijui ni activist pia umejifunza nini? Nilichojifunza ni kwamba tuwe makini sana na wanawake. Mm. Na wanawake pia tujifunze kuwa na huruma. Tuwe makini na tuwe na huruma na wanaume pia, kwani kwenda ubinadamu. Mimi nilichojifunza ni kwamba ubinadamu umepotea. Sababu kwa mwanamume kingaacha kile kitendo ni kitendo cha mapenzi, labda ufanye na mtu unayempenda, lakini imekuwa ni kama kuumwa fulani yani. Kwa how is that possible? Yaani nimeona jinsi gani ubinadamu umepotea hapa Tanzania. So jambo la kukemea, halifurahishi, halisapotiwi, halikumbatiwi. Ukemewe, utokomezwe. Tuendele na tour ya ofisi ya Sishikiki. That way pale kwenye white pale Sishikiki, sikamatiki. Na Sishikiki. Mhm. Adhabu kubwa zaidi ilikuwa ni kuzaa kwa uchungu au kutafuta kwa jasho? Kutafuta kwa jasho. Mimi ningeambiwa nijitafutie maisha yangu ya uchungu kwanza. Au nitafute familia. Nashukuru Mungu nimetolewa mwanamke tena nzuri. Ninayepewa na ninayehudumiwa maisha yangu yote. Yes. Na bado unaamini kwamba you guys bado mnaonewa mfumo dume, too bad for you, au tuko 50-50? Of course tunaonewa na hayes kubadilika, lakini at the end of the day nahisi kuna difference. So there's a big, big difference kwenye enzi za mama zetu na sasa hivi. Tumepewa kidogo nafasi, lakini of course hatuwezi kugawanywa nusu kwa nusu, pasi kwa pasi, you know. I don't think so. Yeah, bado hamjatupewa nafasi, lakini nahisi tunaelekea huko someday, sometime. So bado mnaamini kwamba sisi ndo tunaenjoy maisha kuliko nyinyi? Of course. Mimi ninapata kipaumbele zaidi. Mm. Mhm. Wow. Yeah. Beautiful Sishikiki. Umependeza sana. Asante. Ah, umeshine Sishikiki. Asante. Muonekano huu ni chupa la Licho Phones. What do you mean? Last time ulipotokea wakasema, "Hizi ni titi ndo Sishikiki yule?" Kwenye internet ya mwisho hii. Sasa umependeza sana simu ya Licho Phones. You smile. Mm, thank you. Wow. Kwa hii namba hii umesema? Namba EHG. Sasa hivi ni ngapi? EG. EG, yeah. EHE. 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 Mm. Unaniambia adhabu ya kutafuta kwa jasho ndio kubwa zaidi au ulikuwa unasemaje pale? Kutafuta kwa jasho ni adhabu kubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu hakosei, kwa hiyo I think ana makusudi yake kabisa. Lakini sisi tunashukuru.
Sasa kuzaa kwa shida ni kitu kinachotokea mara moja moja. Kama watu kama mimi ambao hatujaweza kupitia na tunaenda tusiwahi kupitia. Kwa hiyo hiyo adhabu haitupati. So yes. So beautiful sishikiki. Naomba umuumbe Mr. Big Chow. Chukua features, details za uzuri kutoka kwa mastaa mbalimbali wa kiume. Kila eneo, siasa, entertainment, kila eneo. Height, rangi, sauti, swag. Kwenye dunia nzima au hapa Tanzania? Hapa Tanzania. Tanzania, ya. Mr. Big Chow, nasaka awe na... Sema, this is Sishikiki. Huyu ndo Mr. Big Chow wangu. This is Sishikiki. And huyu ndo Mr. Big Chow wangu. Awe na mawe. Kama GSM. Miamala. Maokoto. Kisu. Awe na pesa. Kama GSM. Awe mweupe. Kama kama who's this guy? Who's this guy? The richest guy. Hammurabi. Who's the richest guy in Tanzania? Mo Dewji. So rangi ya mimi napenda cheupeda, mimi napenda cheupeda. Rangi ya Mo Dewji. Skin tone ya Mo Dewji. Akili za nasibu. Kifua cha jokes. Nimebakiza nini? Swag. Swag. Mimi napenda swag flani za hip hop. So msanii gani wa hip hop? Bwana yule nanili na mimi nakipata pesa atakuwa ana swag nzuri sana. Nani? Wa hip hop. Nani? This guy. Awe ni mtu mwanangu. Swag za Young Lunya. Na kujiamini kama yule bwana wake ambaye anatia moyo. Napenda confident guy. I love that. Sexy. I like that. Sauti. Nice, Matisha. Huyo ndo Mr. Big Chow. Huyo ndo Mr. Big Chow. Nice. Sishikiki. So, chochote cha kuambia wazingua bongo. Yes, sasa wabongo sasa watacrop wapi? Wacrop? Watacrop wapi? Watazoom wapi? Kila mtu ana mambo yake, tunajua. Kwa hiyo mimi na watazoom kila sehemu. Na mimi hakuna sehemu ambayo inaacha kuzoomiwa. Package. Watazungushia wapi? Sina wanangu nimebariki. Nimebarikiwa sana maeneo ya kifuani. Kwa hiyo haya, nahisi wengi watazungushia hapa. Lakini najua mimi full package. Kuna ambao watazungushia sura, kuna ambao watazungushia miguu, kuna ambao watazungushia katikati hapa, kuna ambao watazungushia nywele, mashallah. Kwa hiyo nahisi kuna sehemu nzuri za kuzunguka. I want to be bored. Nimbiwe mbote wa mapenzi. Ni kuimba sikuwe Big Chow. Nikianzisha ta kufanya backing words like... Rafu, mimi nyimbo za mapenzi, mi spendi. Spendi mapenzi, spendi... I don't do R&B, I don't. Sishikiki. Sikamatiki. Tukiangazia maswala mazima ya kuhimiza jinsia misingi ya maadili kama taifa tuelekee wapi kwenye tija kuleta mkanganyiko ambao una mkingamo wa kusababisha sera elekezi za ustawi wa jamii ziwe na umadhibuti. Abe. Nasema hivi kama jamii ya Watanzania tuna azma kiasi gani kuhimiza swala zima la kupigania
tija ya misingi ya ustawi wa jamii katika nafasi ya kila mwanajamii, awe mwanamke au mtoto, ili kuendeleza tija ya taifa katika dira ya maendeleo. I don't know. Sichikiki. Kamatiki. Sina kupenda sana. Asante.